Naombea Vybz Kartel. I pray for Vybz Kartel. Vybz Kartel. Naombea. Finally mzee ametoka jela. Lakini sasa kinachonipatia msongamano wa mawazo songo. Ninakuona sana wewe. Atio sasa bongo mjipange. Hakuna. Nakuona sana. Wewe ni kienyeji mjanja. Ona hata lipstick vile umepaka, angalia tu. Ati sasa Vybz ametoka jela. Ona longi umevaa. Imeraruka magoti alafu iko na logo ya TikTok. Jiangalia sana. Ona hiyo jampa. Umevaa jampa imeandikwa King. Wewe ni King wa nani? The last king alikuanga Nebukadnezar na tulitoka hiyo era. Waona atika jampa ka queen. Jiangalie mpaka nywele ume blow dry. Kienyeji verified kwanza doko na blue badge. Ati yo sasa. Sini wa, what do you know about Kingston Jamaica? Oh, is me have you pull up there with them whip? And we go talk about dear till you no long live the man. Me no go tell of weird snakes around, me no go hang around with them snitches. What you know about Hasta La Vista? We go show them a movie when kids. What are your mambo? Ah, tikatela, hakuna, hakuna. Wesi wa hiyo mambo. Sikiza tu pole pole hapa komo sava. Musava save, musave save, mumomo save. Na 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 na. Alright, we are promoters. Fire, fire, stand grabber.